Kabla tuanze kikao cha siku na tusiwe na wasiwasi, kikao kitaendeshwa kwa lugha ya Kiingereza ama King'enge. Nimuite mwenzangu mhasibu Yusuf Wambugu. Nafikiri niseme kwa uweledi wa lugha, Wambugu ananichapa nafikiri 60%. Tumpe makofi anapokaribia kwenye jukwaa. Wambugu ana tajriba ambayo nafikiria kwa dakika mbili tatu tutaweza kujumuika naye na tufurahie pamoja. Karibu mhasibu. Wageni wa heshima, wageni waalikwa, washikandawi, itifaki zote zinazofuatwa, mabibi na mabwana. Kusimama kwangu na kuongea katika kikao kama hiki kilichojaa magwinji wa uhasibu na watu wenye tajriba kuu katika ripoti za hesabu na kanuni za kifedha unanifanya kujiona kama buzi aliyejitia kichaa na kupita katikati ya chaka lililojaa simba na chui. Lakini hata hivyo nitajitia moyo kwa hekima na falsafa ya mwenda zake babu kwamba ni heri anayekufa kwa kusimama kuliko huyo anaishi kwa kupiga magoti. Hali kadhalika, ni heri anayekufa mikononi mwa simba kuliko huyo anaishi kifuani pambuzi. Hii ni sauti yake mtoto wa babu, malenga wa mlimani wa Bogo Yusuf, mwana Mwafrika Mkenya halisi mwenye urefu wa mligoti, weusi wa Kiafrika wa makaa au lami, mwenye sura baya lakini moyo safi. Jambo na karibu katika makala haya yaliyopewa anwani miaka 44 baadaye. Ni takribani miaka 44 tangu kuasisiwa kwa taasisi ya wahasibu hapa nchini Kenya kunako mwaka 1978. Najua baadhi yetu tulikuwa bando tunang'ang'ana kuota meno, iwapo kwa bahati tulikuwa duniani. Kwa miaka yote hiyo, taasisi ya ISPAC imejifunga mkaja kuhakiki kwamba taaluma ya uhasibu imekita mizizi na kupata taathima iliyonayo kwa sasa. Tunawavulia kofia wote ambao walikuwa waasisi na watangulizi wetu kwa sababu ya kuwa na maono ambayo yangevifaa vizazi vya sasa na vijavyo. Ama kwa hakika, walielewa usemi wa wahenga kwamba kumpa ni kumpa asiyekupa, kwani kumpa akupaye ni kulipa. Kwetu sisi ambao ni wanachama wa ISPAC kwa sasa, na hususan utawala wake ukiongozwa na mwenyekiti wa sasa Julius Mwatu, jukumu letu kubwa ni kuhakiki kwamba tumeboresha na kukimarisha na kuimarisha taasisi hii, ndipo tupate cha kuridhisha vizazi vijavyo. Mpenzi msikilizaji, Waswahili wanasema kwamba hakuna mchele unaokosa dume. Vile vile hakuna masika yasiyokuwa na mbu. Najua na kufahamu fika kwamba zipo changamoto kadha ambazo zinaikabili taaluma ya uhasibu hapa nchini, mathalan kunyoshewa vidole na washika ndao ambao wanatutegemea sisi katika maandalizi ya hesabu na ripoti za kifedha. Kadhalika, wapo wale wanajitia uhasibu wala hawajasajiliwa na taasisi yetu. Laiti tungalitumia kongamano hili kuboresha, kuchanganua na kulinganua na kuzipiga msasa baadhi ya changamoto hizi. Ninaposhuka jukwani, ningetaka kukuacha na tafakari ya bwana mmoja aliyekwenda mtoni kuoga. Pindi tu baada ya kuingia kwenye maji na kujitia mapovu ya sabuni kote mwilini, akafika mwenda wazimu mmoja ambaye alizinyakua nguo zake na kuanza kukimbia kuelekea kijijini. Naye bwana mwenye kuoga alipoona yale, akatoka shoti kwenye maji pasipo kujali hali yake ya kuwa uchi, na kuanza kumkimbiza yule mwenda wazimu, wawili hawa wakielekea kijijini. Wanakijiji walipokishuhudia kisa hiki, wakaanza kuwakimbiza wawili hawa
Wakamshika mmoja wao kumfunga kwa kaba na kumuwasilisha katika hospitali ya wagonjwa wakichaa. Je, wadhani ni nani aliyefungwa kaba na kuwasilishwa kwenye hospitali ya wagonjwa wakichaa? Tafakari. Imekuwa ni sauti yake mtoto wa babu, malenga wa mlimani wa Pogo Yusuf. Nitashuka jukwani kwa sasa, lakini ninakualika usicheze bali, kwani ndio mkoko unaalika maua. Nitafungasha vilago vyangu sasa nikishuka jukwani, nikikuacha na lawahenga kwamba la kujionea si la kuhadithiwa. Shukran kwa kuwa nami.